Wacha kutoroka wananchi bwana. Wacha kunitoroka mimi nakuita kama Mkenya mwenzako. Uniambie unanipiga tia gas nimefanya nini? Tumefanya nini? Tumepigwa tia gas. Tumepiga tia gas. What have we done? Ndio huyo OCS huyu, kwa nini anatoroka wananchi? Unakimbia kwa nini? Tuambie unanipiga tia gas tumefanya nini? What have we done? Wacha tuongee na OCS bwana. Wacha tuongee na OCS. OCS wacha kutoroka. Wacha kutoroka wananchi. Wacha niongee na yeye bwana. Bwana OCS. OCS we are looking to you bwana. Why you need that around? You know our movement is here. We are with you. What are you thinking us? Tumekosa nini kuimba hapa tu kuimba. Bwana OCS. Sisi tunakuongea na wewe.